Jumapili iliyopita Mungu akaniambia sasa nenda beba viongozi wako wote mwende kwenye mlima ule na kule kwenye mlima nitakuonyesha ishara. Jumapili nikapeba viongozi 150 tukafika kwenye mlima wa maombi. Tukiwa tumeanza kuomba, Bwana akanionyesha ishara ya kwanza. Niliwatoa watu kwenye tenti tukakaa kwenye jua, akaleta wingu akafunika jua. Tukiwa tunaomba, watu wanaomba, ghafla tu kichana yangu alikuwa pale na watoto wangu wengine, akikuwa karibu ningependa ashuhudie kitu. Akaona moto unaanguka kutoka mbinguni. Na sio moto wa kiroho, ni moto wa kawaida. Njoo hapa kijana, nimemuona yuko. Na ndawaelezea kitu kuhusu huo moto, njoo haraka kijana. Pia alisema angependa kuambia vile aliona, ndio nitaelezea zaidi. Sasa nilikuwa nimeenda kukunywa maji kwa sababu nilikuwa nasikia kiu. Venye nilikuwa nimeenda, nikaona ndege ya redi kipita. Tanka hiyo nikirudi, nikaangalia juu, nikaona kitu ya redi kianguka chini. Nikaenda nikaita Charite, akaenda akaita Jema. Jema na yeye wakashtuka, wakakuja, wakaambia daddy. Watu wakaenda wakaja kuangalia huo moto. Huo moto ukaangusha watu wengi. Kuchoma kitu yoyote. Saidia huyo ataongea. Kuna kitu kinatokea hapa, uwe chonjo. As the boy is explaining, naomba tutulie kidogo. Huo moto haukuchoma kitu yoyote. Mahindi ilikuwa imepandwa huko ilikuwa imekauka. Na mahindi imekauka inachomeka rahisi. Haikuchoma mpaka nyasi. Niende kitu nilifanyika. Pigia Yesu makofi mazuri. Pale sikia, pale kwenye mlima tukiwa tunaomba, kijana ghafla tu akaona moto ukianguka. Yeye aliona ni kama ndege inaruka, moto ukaanguka mahali pale. Akaita kameramani wetu Charity kuangalia pale, akakuta ni moto umeanguka katikati ya nyasi na mahindi, lakini ni moto ambao unawaka. Tukiendelea kuomba unaendelea kuinuka, tukipunguza maombi unapungua, na moshi yake iko straight lakini auchomi chochote. Nikawangalia nikasema mahana Mungu ni Mungu wa ushahidi. Na kwa nehema ningekuwa peke yangu nikisema hakuna atakayeamini. Kwa bahati nzuri nina watu 150. Nafikiri ndio hao. Hebu nione bahati ya wakanisa waliokuwa pale.
Nikawaambia njoo hawa wote. Tulikuwa kwenye mlima huo. Nikawaambia njoo muone moto unaoinuka unawaka bila kuchoma chochote na nikamwambia cameraman wewe chukua pia maana saidia huyo. Nikamwambia cameraman chukua kwa sababu nikauliza Mungu nini ni maana yake? Akaniambia mlima huu sasa utaitwa the Embassy Mountain of Fire. Na akaniambia kuanzia sasa wana embassy watatembea kwenye nuru na mwanga mkubwa maana the time has come. Na akaniambia kama kutatokea chochote ndani ya maisha ya watoto wako wa kiroho ambacho kimepandwa na shetani kitachomwa na moto na kitaisha. Kitachomwa na moto na kitaisha. Sasa leo natangaza lazima usinduzi wa mlima huu. Mlima huu uko tayari kwa miujiza, kwa mafanikio ya huduma za watu wengi, na kwa mafanikio ya huduma ya Gospel Embassy. Natamka kuanzia sasa moto wako umewaka hapa na hautasimika. Omolero bwo kira oikoigareliwe miaka yose. Kira atakaye kuja hapa akiingia kwenye lango kubwa na hata kwenye milango ya maeneo haya atakutana na uwepo wako, maana wewe ni moto. Na kujua kabisa kwamba wewe ni moto na ukionyesha ishara ya moto uko maeneo hayo. Asante mfalme wa amani kwa kufanya kile ambacho hatukutegemea. Miezi miwili hii nimeona utukufu wako na nimeelewa sauti yako. Unachosema ni kwamba wakati wa kuokoa Kenya umefika. Wakati wa kuokoa Kuria umefika. Wakati wa kuokoa Kisii umefika. Naomba utusamehe mahali tutakosea. Lakini Kristo mahali tutasahau utukumbushe kila wakati. Na tuchukulie neno lako kwa undani na kwa ukali na kwa ufasaha. Utusaidie, utuepushe na dhambi, utusaidie kutakasa maeneo haya na utakatifu wetu uwe saturated kubadilisha maeneo haya. Tupe amani na upendo, utupe ushindi na mafanikio na fedha za kusaidia kwa haraka uchenzi wa madhabahu hii na sehemu hii. Saidia kundi lote linalosimamia coordination ya uchenzi wa mlima huu, na Mungu watakapomaliza kazi wakumbushe kwa kinywa chao kusema ni kwa jina la Yesu na si kwa umaarufu wao, si kwa elimu yao, si kwa uchanja wao. Na wote wanaohusika maeneo haya watakao tutalia kibali kutupea neema na watakatupatia maeneo ya upanuzi na usinduzi na uchenzi wa mlima huu, pia uwabariki in advance, maana ninawaona ni wengi wanaokupenda, ni wengi wanaotutakia mema. Eneo hili litakuwa kubwa na litakuwa kubwa, na tena nasema litakuwa kubwa sana. Sante mfalme wa amani. Kila atakayetokea na kuja hapa kutoka Kisii au kutoka eneo lolote lile akutana na wewe. Ninakusii na ninakuomba kwa heshima Baba, uwepo wako usiondoke mahali hapa. Kila mtu anayekuja hapa asichute, aseme nilienda kwenye mlima wa nguvu na wa mamlaka. Watu wana milima mingi, lakini naomba mlima huu umaarufu wake ukutegemee wewe. Utupe hatua zinazostahili ili tusifanye kulingana na akili zetu. Bariki wote waliohusika. Sasa tunapoondoka, sante kwa neema na neema ya usafiri. Sante mahana kuanzia sasa watu wako wataenjoy maisha and they will enjoy life. Kila anayetaka kuja hapa kuomba, Bwana sasa anga imkubali, mbingu simkubali, ardhi imkubali, dunia imkubali, hewa imkubali. Asiuwe mtu hapa hata mmoja. Yule utakayemweka kusimamia hapa kama mlinzi abarikiwe. Yule utakayemweka kama foreman abarikiwe. Yule utakayemweka kama caretaker abarikiwe. Na hata warden wa eneo hili abarikiwe. Hakuna nyumba itachengwa hapa itakayoangukia mtu. Zote zitakamilika kwa utukufu wa jina lako. Sante kwa kutusaidia kutii neno lako. Tusaidie sasa tufanye mengi zaidi. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen.